Kwanza, the fifth president, Raisi Watano. Nataka nilete salamu zake bwana Amos Wako ambaye yuko kule Switzerland na ana yuko huko kwa mkutano mkubwa sana wa dunia. Amesema nilete salamu zake kwa Rais Amolo Odinga na kwa nyinyi nyote, na mjua angelikuwa hapa na sisi. Pili, mimi nataka kuongea maneno ambayo Dr. Mukhisa Kituya ameongea hapa sasa. Mimi ni kiongozi wa wafanyikazi wa kimataifa, na mimi pia ni mzee wenu hapa, na mimi sitaki kuwa MCA, sitaki kuwa MP, sitaki kuwa governor, na sitaki kuwa deputy president, na sitaki kuwa president. Mkinipatia Raila Amolo Odinga to, huyu kijana ambaye amesema jana, mimi kama kiongozi wa wafanyikazi, ya kwamba police officers ni watu hawajaenda shule, yeye ni mshenzi sana. Na mimi nataka kusema hivi, mimi kama kiongozi wa wafanyikazi, najua huyo jamaa na makosa mengi sana. Yeye ni seneta wangu huko Kakamega, na waruhusu polisi kuanzia sasa wamtafute, kesho wamuonyeshe ya kwamba wamesoma, watoa ile makosa yake yo. Pili, karibu na mwisho kwa ajili sitasema sana, nataka kusikiza baba. Mimi mwaka wa 2014, kwa wale wanaonijua, niliambia nyinyi Waluhya na Wakenya wote ya kwamba mtu anayeitwa William Samoei hatakuwa president wa Republic of Kenya. Nilimwambia hivyo kama wote pamoja na President Uhuru Kenyatta wakifaa zile tai nyekundu. Nilikataa yeye. Na wewe utakuwa mjinga wa aina gani? Utakuwa mshenzi wa aina gani ambaye bado unafuata William Samoei Ruto? Na mimi nilimwambia hata ku, kwa nini hata kuwa? Haswa nyinyi Waluhya ni lazima mjiulize. Na unaweza enda kwa YouTube, sio kwamba mtu mwingine atakwambia. Mkiwa mmesimama hapa na Jacob Juma yatiaena, Omundu wa Mwiri ya haba president, Omundu wa Rati ya Matai ya haba president, na wale Waluhya wanamfuata wote. Nataka kuambia saa hii, na mimi ni mzee, mchunge hao Waluhya wanayemfuata. Hatutafika na hawa tarehe nane. Mungu atawaita, Mungu wa miungu atawaita. Unasikia hivyo? Kwa hivyo mimi nataka kuwaacha, nataka kuambia, ukitoka hapa angalia kipande chako kama kiko pale umewacha. Kwa ajili unaweza kuwa unafikiria bado kiko pale, na ulikishika ukaweka ukiwa umekula nyama, panya akakimbia na kipande hicho ndio kura ya. Na ila hajachukua achukue kipa, ngao wakati unayoyo. Kura yetu sisi kama Waluhya kutoka Trans Nzoia kuja Kakamega, kuja Bungoma, kuja Vihiga, kuja Busia, nyinyi mko mbele na sisi tunataka kufuata nyinyi bega kwa bega. Kura yetu sisi yote ni ya Raila Odi. Namwambie kama una jamaa ambaye anakaa kule Sugoi karibu hapo Tarbo, watu wa hapo wakate miti. Huyo jamaa atajinyonga tarehe nane
mwezi wa tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2012 na saa mlinde. Haya butu na wewe. Watu wasugoi wakati mi wakati miti. Sasa nataka kualika mheshimiwa Oyula kwanza yako na maneno. Wacha zungumuze na watu ya hapa mheshimiwa Oyula dakika. Azimio. Azimio.